Na naibu rais Rigathi Gachagua ameshinikiza kuwepo umoja wa watu kwa kuchaguliwa kwa Kanini Kega kwa mrengo wa Azimio kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki IALA kupitia usaidizi wa wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza, tukio linalodhihirisha kujitolea kwa serikali kuwaleta viongozi pamoja. Gachagua alikuwa akiongea alipoungana na familia ya mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene wakati wa mazishi ya binti yao mwenye umri wa miaka 10 Natasha Makena, ambaye alifariki katika hospitali moja nchini India baada ya kuugua kwa muda mrefu. Umetoka kwa siasa. Jana umeona mimi nimeongea na hii viongozi ya mlima. Nimemwambia huyu Kanini Kega alikuwa anatukana mimi na William Ruto wampigie kura. Sio, amempigia. Hiyo ndio Kenya mpya tuko naye.